Senator Kang'ata, you don't misuse points of order, please. And that's why I'm saying I'll be watching the points of orders. Now, Senator Mazayo, on a point of order, and then leader of majority, and that's it, so that we make a conclusion. Asante, Mr. Speaker. Mr. Speaker, umuhimu wa bunge la Senate ni kwamba mmoja wetu akishasema ya kwamba maisha yake yako katika hatarini, kwamba anaweza kupoteza maisha kwa sababu ya vile anavyofanya kazi ndani ya bunge, kunao umuhimu wa kwamba bunge la Senate liko na haki ya kuweza kujadiliana ama kuongea kuhusikana na matisho kama hayo. Saa 8:30 tukiingia hapa, kunao ukweli kabisa, askari walikuwa wamejaa hapa nje, wanaanza kuangalia watu. Na hili bunge hairuhusiwi hata mtu kama ndugu yetu Malala, pia na yeye tishio kama hilo limempatia. Tutaendelea kwa miaka mingapi? Manake katika historia ya bunge la Kenya tunajua ya kwamba ukishakisiwa kwamba wewe ni mtu unapinga kitu kiki, unasimama na msimamo fulani, unaweza kupatikana katika chaka la Langong Forest. Wengi wamewahi wabunge ambao wamekuwa wamekamilika wakakamavu kwa siasa, wamepoteza maisha yao ndani ya kichaka kile cha kule Ngong Forest. Hatutaki kuona msemo kama huo ukisemwa ama ukitokea hivi sasa. Sakaja ni kijana mdogo sana, ako na familia yake bado iko ndogo. Sitaki kuamka kesho asubuhi nisome kwamba Sakaja amepoteza maisha yake huko Ngong Forest. We still need him. Tunamhitaji hapa Nairobi. Na ni kijana amejitolea, nishasema hiyo. Ni kijana amejitolea, mhanga kufa kupona kuona ya kwamba Kenya iko nchi moja. Na sote sisi tuko hapa kwa sababu ya mgavi wa pesa zinazokwenda katika serikali za mashinani. Uongozi wa upande ule wa walio wengi ukiongozwa na ndugu yangu Pugisho, ni ukweli kabisa kwamba umefeli mtihani. Hauwezi hiyo kazi. Na si kwamba ati tunasema kitu ambacho hakiko sawa sawa, kiko sawa Mr. Speaker. Na ninashukuru kwa kumpatia nafasi hii. Kang'ata hawezi kuconvince hata senator mmoja kwa ile upande wake wa walio wengi kurudi pande yote. Hawezi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kwamba tuwe kitu kimoja ili tuone Kenya imebaki kama nchi moja. Asante Mr. Speaker.